Yeah. What about you? Pande ninyi na talenti nyakase. Nimetapasa kwanza ninyi na pesa katika. Katika yowe bado with me the mundo with it katika. Katika na kenda we waki komba bado we ni with it katika. Katika with me the kenda we wa mukoko katika. Katika we with me the katika. Katika na pandi ni nyenye na pesa kila mundu anewe kila ukwenda nundo ni nyaka says kila mundu chunde kila ukwenda pakati kemedu metyo nundo ni nyenye na kila kindu pandi ni nyengu na ye.